ya kamba ili usupporte upate support ya kutoka Central Province, na hivyo ni vibaya. Na mheshimiwa Kalonzo, na kukataza kama mwenye amekuwa kwa siasa muda mrefu. I was in politics hata wakati ulikuwa lawyer, the time ulikuwa unafunga wenye walikuwa na oppose KANU. I was in politics. Sasa Mr. Kalonzo, na ku advise wachana na ukabila, wachana na mambo ya gema, usiwe kama huyu kiongozi wa Central ambaye ni Gachagua. Kila mahali mimi nawatetea, kila mahali mimi nawatetea. Wacha ukabila, Mr. Kalonzo, uwe statesman, na ukiwa statesman utaheshimiwa na Wakenya wote. Nikitoka hapo naingia kwa mambo ya university funding model. Kuna kitu inaitwa band 1, kuna kitu inaitwa band 2, band 3 na band 4 na band 5. Nimechunguza kwa makini kabisa. Watoto wa maskini, niliona Nairobi kuna mama anauza mboga, kwa day anapata 200 shillings. Anaweka mtoto wake kwa band 2. Band 1 ni maskini, wale vulnerable. Band 5 ni wale matajiri. Vijana, watoto wao wanapewa pesa kidogo, si ndio? Sasa Kenya imeturn vice versa. Mtu matajiri ndio wanakuwa band 1. Maskini wanakuwa band 5. Na hivyo ni vibaya. Na mimi nauliza Mheshimiwa Ruto, tuliona kule Kisii, tumeona kule wapi, Kakamega, kila mahali unazunguka unasema watu wa university watapata pesa vizuri, watapata funding vizuri. Na hii maneno inafanyika na umenyamaza. Na to make it worse, Kenya inaniumiza sana. Kwa kila malalamiko kuna only 3 tribes wanalalamika sana. Na hii the Gusii community, vijana wao wanalalamika. Wamepewa pesa kidogo. Kwa sababu nini? Wamewekwa kwa bandi ile mbaya, ile sio yao. Na hii kutoka Luo community wanalalamika. Na tena kutoka wapi tena? Kutoka Baluya community wanalalamika. Nauliza, hao wengine wenye watoka kwa hizi shares zenye Gachagua wanasemanga mbili yao, hao wako wapi? Kumaanisha au kwa hii mambo ya university funding model walikuwa wanapewa pesa vizuri. Sasa mimi nauliza Mheshimiwa Ruto, tufanye kazi kwa haki. Wengine wasilie ati wewe ni rais. Tufanye kazi kwa haki. Kama ni kupea wa vijana pesa wasome, wasome. Kwa sababu inamaanisha hivi, vijana wa maskini watakosa kwenda kwa shule. Hiyo nafasi yenye wamemiss itakuwa ni ya matajiri. Na hivyo ndio mmefanya, ndio mmecreate hizo bands. We want system ya kitambo ndio irudi. Na hiyo mimi nauliza kwa makini, huyo mwenye uliweka sijui minister wa education afanye kazi vizuri. Nafanye kazi vile Wakenya wanataka. Msiwe mnabagua wengine. Wengine wana miss kenye inatakikana. Leo nikimaliza hivyo naenda kwa mambo ya finance bill. Finance bill 2024 iliangushwa. Kwa kweli maisha mingi imepotezwa. Over 60 people wamekufa. Kuna wale wamekuwa abducted hawajapatikana mpaka saa hizi. Na mimi nasikia serikali yako inataka kurudisha part ya finance bill kule kwa bunge ili ipite, na watu wameumia. Sasa nakuuliza Kenya Kwanza na mjengozi wenu Mheshimiwa Ruto, hii mambo ya finance bill, vijana waliandamana, vijana wameuliwa, mnarudisha kwa bunge tena through the back door, si bado Wakenya wataumia? Sasa mimi nauliza badi, kama kuna kitu itakuwa mbaya, usibebe msalaba ile sio yako. Hata hao wakina pia wandai na wengine, kama mkiona ni mbaya mwezi endesha hiyo gari, it is better you resign. Kwa sababu tunasikia Azimio bado iko, ODM bado iko kwa Azimio. Kama iko kwa Azimio, kama ni mbaya mtoke, kwa sababu ilisemekana ile nyumba inaanguka na mlienda kutengeneza. Kama mwezi tengeneza, you just resign. Nyinyi wote muachane na kazi. Kwa sababu hakuna haja mkuwe na bendera ni mfano mtakuwa mnakimbia naye bure. Tunataka turudishe reforms iwe mzuri. Economy ya Kenya iwe kwa standard bila inji zingine. Kama iwezekani muachane nayo, na Mheshimiwa Ruto bibi msalaba yake na malize kivyake. Nikitoka hapo naingia mahali penye inaitwa, kuna hii mambo ya wakati wa maandamano ya mayouth. Tulikuwa tunaona magari zingine za Subaru hazina number plates. Tunaona watu wamevaa mask, wamevaa vitu zingine imefunika mpaka macho. Saizi AIPOA wanataka wafanye uchunguzi. Kuna wale waizipata. Tunaomba mkubwa wa polisi msaidiane na AIPOA ili hao watu wenye mlikuwa mmewatoa ni hit squad, wenye walimaliza hao vijana wajulikane ni watu gani.
kwa sababu hao ni watoto wa Kenya wenye wametusaidia kesho, na tayari wameenda wako kaburini, wengine wamekuwa viwete, wengine wako hospitali mpaka saizi. Tunataka hawa mapolisi wachukuliwe hatua. Hatutaki mapolisi wawe wanafanya kenye wanataka. Na mimi nashukuru koti ya Kenya. Koti ya Kenya juzi ilisema aje, hakuna polisi ataenda kwa maandamano na nguo za raia, hakuna polisi atafunika macho, hakuna polisi ataenda na gari ya raia. Na hivyo koti ilifanya vizuri. Kwa hivyo tunataka uchunguzi ifanywe, kwa sababu kuna mafamili wanalia. Mafamili wanalia sana, na lazima tuangalie hiyo maneno. Na ya mwisho, kuna wakati hapa Nakuru, hapa Gata, Mkombe alikuja akasema barabara itatengenezwa kuwa mzuri, tusikuwe na accidents. Na ni pole sana, leo tumekuwa na accidents ya 11 such a one. Na mimi napeleka rambirambi kwa wale wamepoteza watu wao, na sio wasita vile nasemekana, ni zaidi ya wasita. Sasa napeleka rambirambi zangu kwa familia, hizo mafamilia. Na mimi nauliza serikali, tutengeneze mambo ya barabara iwe mzuri, tuache kupoteza maisha ya watu wetu, kwa sababu leo tumepoteza watu wengi wameenda kwa ajali ya barabara kwa sababu ya negligence ya waendeshaji wa barabara. Tunataka hapo, kama ni Sachawana ama ni wapi, itengenezwe iwe ni black spot, na ijulikane ni black spot, ili watu wasipoteze maisha yao. Hatutaki waziri mwenye atakuwa na bangu loni ya milioni moja anakuja anaongea na watu, akishaongea na watu na atimizi kenye amesema. Vile wewe Mheshimiwa Ruto unasimama juu ya gari, una promise watu utafanya, umetenda, umefanya nini na ufanye vile umefanya. Hao mawaziri zako walikuwa wamechukua mfano yako. Tunataka they change. Mkomeni kama irudishwa, it should change. Na wale wengine nao wako wageni wao, na waangalie nini vile mnaendelea, na wabadilike na wasabu wa Kenya. Na Kenya ikuwe ni kitu kimoja. Sasa nikitoka hapo naingia mambo ya airport. Mheshimiwa Ruto ukiwa Mombasa kwa hall, na mimi nakumbuka na niko na that record, kuna vijana walikuwa jumbo yako, ulikuwa unasema walikuwa kama majensi, wananchi walikuwa mbele wanakuuliza maswali, wakakuuliza mambo ya airport, ukasema uwezi uza airport ya Kenya, wewe ni wazimu. Saizi tumesikia airport ya Nairobi inauzwa, na tujui sasa ni nani amekuwa wazimu ambaye airport ya Nairobi inauzwa. Airport inauzwa, inauziwa kampani nyingine inaitwa Adani. Na hii kampuni ya Adani hatujui imetoka wapi. Watu wa airport wamegoma, wanataka nini? Kampuni hiyo itolewe, iko na masharti mingi, kwa sababu naye wanataka kuemploy watu wapya, na hivyo ni vibaya. Na wewe mwenyewe ulipromise watu wa Kenya ukiwa Mombasa, wewe sio wazimu uuze asset ya Kenya, uuze airport. Na sasa hii airport inauzwa. Airport ya Nairobi inauzwa. Na ulisema wewe sio wazimu. Sasa wazimu ni nani ambaye anauza hiyo airport yenye nasabu wa Kenya? Tunataka hiyo kampuni itolewe mara moja, airport irandiwe vile ilikuwa kiraniwa. Airport ya Nairobi ilikuwa ukiwa shuleni, wewe ulimaliza shule juzi, ukisoma na wakina milio vyambo hapa wakikushinda kwa darasa. Sasa uwezi sema umejua mambo ya airport. You are in the same class with milio vyambo. Milio vyambo is even older than you. Ulizaliwa November, milio vyambo kazaliwa December. Mheshimiwa Ruto, sasa lazima mambo ya airport tuangalie na tuitengeneze vizuri, na iendelee kusavu wa Kenya, sio kampuni ya mtu binafsi. Na kampuni hiyo atafia buntu binafsi, nyinyi ndio mmeunda kampuni, mnaleta ile ndani inachukua airport, alafu mnataka kusaka wafanyikazi muandike wengine wapya, na hivyo ni vibaya. So we need things ifanywe vile inatakikana, na usipofanya hivyo jinsi haijaisha. Na sasa hizo itakuwa jinsi peke yake, itakuwa Wakenya wote. Na unakumbuka vile ilifanyika Pakistan? Ya Pakistan ilikuwa kidogo, hiyo itakuwa zaidi. Kwa sababu gani? Wakenya wamechoka. Na wamechoka na wamechoka zaidi. Na wenye umechukua ati wanakusaidia, hawataweza kukusaidia. Kwa sababu tukikataa, tutakuwa tumekataa kama Wakenya. Na Wakenya ndio wako na nguvu. Vile katibu amesema kwa article 1, we have got the sovereignty power ya kufanya kenye tunataka. Na hiyo itafanyika upende usipende. Sasa we want change. We want change iwe Kenya. Mambo ya airport isiuzwe. Hiyo kampuni itolewe. Na nimemalizia hapo. Nasema mimi ni Raymond Dalo, civic educator Nakuru, member ya bunge la Manyata and also member ya RPP.
Thank you so.